mtoto wa kiume wa mwigizaji wa zamani wa Bongo Movie Los Alphonse Nungu maarufu kama Muna Love, ambaye mwanaye amefariki dunia leo akiwa na umri wa miaka 7 alipokuwa hospitalini Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Mtoto huyu ambaye jina lake kamili ni Patrick Peter alianza kuugua mwezi Julai mwaka juzi baada ya kuanza kusumbuliwa na maradhi ya kusagika kwa joint ya mguu wake wa kulia na kufikia hatua ya ushauri wa kidaktari kuwa akatwe mguu. Patrick enzi za uhai wake aliwagusa wengi kwa uwezo wake wa kuimba hasa nyimbo za injili na kwa namna alivyojiamini katika ufahamu wa maneno ya kiimani na kujitangaza kuwa naye ameokoka na anampenda Yesu. Maisha ya Patrick kwa kiasi kikubwa yalikuwa ndio chanzo kikubwa kilichobadilisha maisha ya mama yake Muna Love, na ushuhuda ulileta matokeo mapya ambapo alitangaza kuachana na shughuli zilizompatia maarufu zaidi na kuanza kuishi maisha ya wokovu ambaye ni mama yake. Tumuombe Patrick aweze kupumzika mahali pema peponi, ambaye babake pia ni mtangazaji wa Cloud.